Sanura hana budi ila kupita hii mitihani. Mimi kwako sifurukuti, sibanduki kama gundi daima. Hata ugaili vipi, Sanura nitamchukua. Alafu ndakuwa na fly nikiwa naye chumbani. Nitakumaliza. Urafiki kupimwa kwa vitendo. Wewe hukwenda kwa Malik ukamtia sumu didhi yangu? Mitihani ya Sanura ni kama ifuatayo. Anatakiwa kunyoa nywele zake za kichwa.